tumehustle naye sana kuanzia chini mpaka mahali tumefika. In fact hata mimi ndio mentor wake kwa vitu mingi sana tulianza naye, lakini walikuwa wengi, lakini kwa vijana wote enda kwa the brightest na ka achieve mpaka akafika mahali huko. Ndio sasa bado tuko naye pamoja almost 15-20 years tuko tu pamoja. Kwa upande wa mazoezi hakuna malipo yoyote tunalipa, ama katika ati unalipa makoji wetu, hakuna kitu kama hiyo. Watoto wangu nakujanga nao kwa hii mazoezi, ambapo imenisaidia sana kwa upande wa watoto, naye pia ina give busy hautaona watoto wakukonjeka pia. So mazoezi naipenda sana, so inanisaidia sana. He's the founder of the 7 Kids Running Club, and he is able to bring us together. Majority of us come from Kibra, and this is a very good initiative from him. Kwa majina mimi naitwa Yohana Gikara Santos. Mimi ndo director wa Kibera 7 Kids. Welcome to Kibera. Hii mradi ilianza karibu mwongo mmoja uliopita na imeweza kusaidia watoto takriban 1200 hivi. Sisi kama group ya Kibera 7 Kids tuko hapa Kibera, tunajihusisha na shule na kufundisha watoto kama mazoezi ya mpira na kukimbia na ndondi pia, na tunashughulika pia kuwalisha watoto kwa kila weekend, ambayo tunaweka usaidizi wa feeding program each and every weekend. Sandosi anakuja na tuita, tunakuja tunafanya kazi pale, kukuja kungalisha shule, kukuja kupaka rangi, yani usafi, kila kitu, kazi yote yenye iko pale kwa ujenzi. Mimi nikiwa mmoja, anakuja na tuita, tunakuja tunamfanyia kazi pale, na uwanga tunashukuru sana juu hatuwachangi hivyo. Anakuja na tulipa malipo yenye tunatoka hapo kama tumeridhika. Tunaelewana vizuri sana kwa vile sisi huwa na cleaning program ya kusafisha kijiji, na tunashirikiana na wazee na vijana katika na wakina mama wa kijiji. Inatusaidia kwa manufaa kuungana pamoja, ambayo tunasaidiana kwa kungarisha pia kijiji. Kama hizi miti, kuna wakati tulikuja tunafieka, tunatengeneza, tunangarisha, hata kama yeye hayuko anakuja na tuelezea endeni mfanye kazi, na tunaenda tunafanya kazi. Yeye atakuja kuangalia baadaye, hata baada ya siku 2 siku 3. Mimi vile niko jua kali, hizi choo zetu za Kibera zikijaa, mimi ni mmoja, usiku na kujanga natoka na ndoo zangu nikiwa na jeshi yangu kuenda kutoa choo, tunabeba tukileta hapa kwa mto. Huwa tunashukuru sana juu inasaidia watoto wengi wa area hii na hata wengine wa kutoka mbali na area hii, na hata sisi kama wazazi na vijana wa area huku tunafaidika kutoka, maana huwa tunajitolea hata kufanya vitu bila malipo. Imesaidia jamii mingi hapa kijijini, kwa sababu wengi hawawezi kujihudumu kimaisha, na wengi ni maorphan, na wengi hata hawana kazi pia. Maisha ni ngumu. Imewasaidia sana juu watoto wao wanasoma kule na hata wanapata chakula ya bure pale through feeding. Niliguswa na roho kulingana, niliangalia mtaa during weekends, watu wa mama ama wazazi wagawapati watoto chakula ama wawachi pesa chakula kwa mchana, na vile watoto waenda shule au tegemea chakula kwa shule. So kuna siku moja nikasema hata hebu nijaribu kufida watoto. Kukakuja mtoto mmoja na dada yake. Huyo mtoto akakuja tukamwekea chakula, jambo ambalo alinieleza. Akakaa akaniambia, "Sasa Santos," naambia, "Fit sana. Umeniwekea food, lakini hujaniwekea food ya mama." Naambia, "Kwani hamkuwa na food?" Hata jioni hatakula juu alikuwa amesema tukuje tukule kwa hii shule. Tangu wakati huo nimekuwa nikiomba watu wenye wasamaria wenye roho safi waweze kunipa pesa ama kunipatia cereals niweze kupikia watoto kila weekend, ndio nisiwazuie wasiende kutafuta kwa mitaro wakitafuta huku na huku kitu ya kula weekend. Siku ya Jumamosi wanaingia pale, wanapata chakula, paka ingine wanakuja na beba, wananiletea kwa nyumba. Hata mimi mwenyewe nakuja na kula na naridhika. Na nashukuru tena sana. Hapa ni Kibera 7 Kids shule.
Kibra. Na niko hapa kwa sababu ya kusaidia Santos kupikia watoto. Hapa mtaa unapata kuna jamii tofauti tofauti, na jamii moja unaweza pata wanaishi watu 7 hadi 8 kwa jamii moja, na ukiangalia bei ya barakoa ni kama shilingi 20 hadi 50. So ukiangalia famili moja ikiwa na watu 8, shilingi 20 kama 160, na 160 inaweza tosha familia waweze kula na wakalala. So akinunua barakoa siku hiyo itamaanisha watalala bila kula. Hata vile hizo testing zilikuwa zinaambiwa mtu anafaa alipe, hiyo ilikuwa changamoto sana juu hata pesa ya chakula iwezekani. So hakuna mzazi angeweza ama familia ingeweza kujitoa kulipa hiyo pesa ipimwe hiyo corona. Changamoto ziko kwa sababu sana sana kazi kwa wazazi hawana, familia unapata wako wengi, unapata baba hana kibarua, mama pia ni kwenda kufulia mtu nguo ndio apate. Hiyo inakuanga changamoto sana kupata hiyo balanced diet kwa familia. Nikitoka nyumbani mimi wana hofu sana juu watoto hata sijui watakula nini, juu ni lazima niende nitafute ndio jioni nijue watakuja kukula nini. Hiyo ndio inakuanga hofu yangu juu nikitoka hakunanga chakula kwa nyumba, ndio naenda kutafuta. Tunakula mchele na maharagwe, nakuja inabadilishwa, tunakula ugali na sukuma, na watoto wanakuja wanakula na wako na afya na wako smart kabisa. Kwa hii kijiji tunajishughulika na biashara ya kuuza maji ambayo tunatoa kwa Nairobi City Council, alafu tunauza kwa wana kijiji. Hiyo pesa huwa tunatoa ndio inatusaidia kwa kulisha hao watoto katika shule. Inatusaidia katika feeding program ya every week na pia feeding program ya watoto wakiwa shuleni. We started a small number and the number started increasing because more people were interested. Sasa tuchagua watoto kutoka Lindi ama Makina ama wapi, tunachukua wote. Kama sasa tunachukua wengine kutoka Soweto na hiyo. Sisi hatujaiona Black Santa, lakini sisi tumeona Black Santos. Sisi tunamshukuru sana juu hata yeye utusaidia sana na tunampenda sisi kama vijana wa kijiji hili na wazazi na watu wa kijiji hili. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hiyo shule na kulia, na naomba ikuje iendelee, angalau niende kukulia hapo. Mimi ningeweza kushukuru sana wa familia Mathias Msembi, dada yake Martha Ndunda, na wanakijiji ambayo wameshirikiana na mimi wakati wote, na familia yangu pia kwa jumla wamekuwa wakitusaidia kwa katika feeding, na Douglas Wakiuri kwa kuniandika kazi nikiwa Sotokoto pale, nikapata mshahara kunafsisha hii kazi. Mwisho kabisa tunaenda kwa dada yetu Jasmine Montgomery ambaye ni Muingereza, amekuwa akitusaidia sana kwa kulipa walimu kwa wakati wote. Sitaki akuje afilisika rudi chini, mimi nataka kuja endelee. Mimi kwa wale wadhamini wote ambao wameshikilia ndugu wetu, ningependa kuwarudishia shukrani wote kwa jumla, na Mungu awazidi tu kuwabariki sana. Leo nilikuwa natarajia watoto kama 120, lakini bahati mbaya niko na watoto 200 na kuna wengine bado nimewafungia nje. So natumai vile masiku zimefunguka, tushukuru Mungu tutapata wadhamini wengine 2 3 tuongeze ndio niweze kushughulika na watoto ambao nimewafungia nje, wiki ujao pia wapate chakula. Mazee, poleni bana, tumejaa sawa. Tutakuja weekend nyingine. Si poa? Leo yenyewe kumejaa na chakula sikupika mingi. Sawa? Tutaonana hiyo saa nyingine. Si poa? Please pole. Sawa? Tuonane saa nyingine. Sawa?